Mambio hallo. Vozi katsviro mera kutsara magunwelu antsole. Na aramba kasindidza nejambu magazine. Sabwa mnaenda o wemba. Wae uva. Sab wemba. Wae uva nambia wantu pia wemba kasina antsole. Vozi kamwe sabwa akamba kamedzi malantsole. Vau kasina jeje. Wamtsa hamemba kasina. Ambia wantu wemba kasina. Vozi sine tishudi ya magazine na memba kasina. Timaizi amba wanyu mrema tu. Yoti ya humrema. Mana wasido wanyoweri kwa uva moja. Bekulaz mwana mjue. Ambana wanadamu islamu ose diana. Vani mtu wa uzao katosho warenga shunisha ebure au vasho. Ta uwelewe. Yondro ngoma nsijua. Mana wantu wendro hoho. Masina nwe ntole. Ovinga msa zao beka anda wamba sao volo ebure. Bewa ya suwa mba kavu. Ne wantua siwa ni amba ya vavu. Hei na wali nchuta fadole. Ube ya mato kusone zo. Wamitujo na ube ya mato. Mane ntole nsiwona. Na wae alu anayo telefon torongo. Sina vanta gunumoja. Lo otro yo te hacen un sospio. Venga, muele,
Sahambe ambayo sirve bure, wasiristo ambe sazaka. Kajeli mpe sabe tisina, tisina. Aiso mziro mshe. Sako ambayo ule mba shije vanu, veo kato lidzashun, tuwendro ya jarpara honu. Na mrongo ya lo mwashi viwa kwa mitisina ntoli. Na mwenzani. Na mwenzani. Na mwenzani ya. Wamtivenza mtu maskini. Wamvena mtu tajiri, derifanyi mobishi na wae.